wacha ba usota baba wiro. Ba usota baba wiro. Because there's no way all that worth. No ibuksha ko ile debu ipo. Ah. Uro mugaramba afi no mutima ka tujye ba flashing inde na mashabu chida shitundufi. Wole fa banchi tire. Otikulo. Ah. Wacha ngachele ke ndele na buache au be rich. Ari kuiso. Alo? Alo? No otro plan. Mona, está só. Esse é um furo, esse é um furo, esse Como chamar essa mulher? Essa coisa não é uma smart guy, cachê. Como vai chegar?
Dave, kisha no kisha chona ishira koko no ine. Mule kwata manofa. Mule bana tinde kwata man. Kuchipuwa ofa. Mule bana tinde kuchipuwa. Eh, kuchipuwa yo. Ah, ah, ah. This nonsense is not going to help us. Here is the thing, Mudan. Look for the money. Mm-hmm. Look for the money for that monster there who just left this place. Please, look for Mozilla. Nimba na chifuku. What's it? Ah, ah, we. Yeah, wa. Imomza payana iwe. What's it? Imomba dumota banyusi. Banduma payana pa. Bakeni kwenye pasta drama ya sis. Ona kwenye sis. Ona kwenye. Ona kwenye mwenye ukira. Kwa sinzi na kwa tapati ni muda uni muno shuwa. Ona kwenye. Ona kwenye. Sis, njia mengine ni vuto. Chimo. Zaone, zaone, kazi zaone, kazi sis, zaone, kati muzani. Basa chosa. But first, rekani kisove ida issue ya. Okay, mla mlekani kupiki na kwenye kwenye mambia na njara. Mnjia mdala. Ah, we mdala. Tarati ni vuto na iwe. Uya mwana. Iru, makaramba, paku kongo lempia. Kumwana no muntu epuka kuenda na mashukwa. Ah, washadi wangu. Kutumwana no mba kuri chile chimukure chile. No, elo chila seka seka mwache. So nga seka seka ni? Asha ishi mwa watati kutia wa ya kaku na mwache. Ifi so ifi. Mwika njipo isha panu ini. Ok. Nisha isa mwa kufa panu hawe. Ah, no problem. Ero yi misa mwa kwa tinga mwa mwa kolwa. Mwa mwa kufunga mwa kofi pa mwa na kasha. Eh, so sodi wangu. Iyo. So sodi wangu. Aba leka kwa bane yuko kuma kabronga wale ipa ya sorry, what is that? Talad, the boy, no one. Ah, but who did it? Muniba or Bim? I don't know of him. Ah, so 2 days. 2 days. Two. She's a funk at my phone. Ah, wait. 2 days. Shake off your pizza, that is all. Ah, Paco, go back, Daffy. Shada ero kuda. Are you going to? Go up and get a tinder of a homeboy somebody 2 days. No matter what to me, a phone. No matter, I quiz. Now I'm up already. No more charge and good stone machine down. You, Sabu. Sabu, what's it? Sabu, cash any more, not too much. The jungle pants up, Jerry. Ah, go up and get it. Mazum, go up and get it. At 2 days. 2 days, they don't dare, I'm a shiny. I'm a shiny. Kai problem aka mana mene ka ba tsafi mata ka ce yero kwa no nje malo ko yero na me vera ti kun dumira phone kai kai phone ta mutumi tok dai mu ya tsafi para ba tsanga kina be sirma duwa ko re na so ai sai yota ko te dai ta fuma pa boss da ka tran de ko na mu lamu so boss numba ya na bashan din da mashan din numba 5 months ya kwa Mulam, na matoa kwa fiambia lelo kwa. Ah, we. Tamam, ya pa fiambia. Ma fumine fie.
So, mref wa nchi tenshi nero mba ya. Bati kumuli tukono to munga sende amu fiyakani. Fisi ni nga sende omu. Mamata kanya rene eri mudea mshuwa na fiyana hako ngala. Fuma pa. Bose. Odiwe. Iwe. Muna kuingile nifio mwadiwe shlafi abona eme. Wayambe fiyar vudu. Ingile nifio. Bati wa muna mwenji. Vaya kuisa baba muna mwenji. Ay, shisho ina na bachinja wa fiyat vako. Ok. Shire, lero shishi de. Ukwati. Tuambio kuzana na imwe na nguwa chanjani. Sofo tuwala chita. Sinzu mkala mbove sila ginda ama shonze. Ashi ngisho. Na ushofio ndela nda kwa ashi ngisho. So. Na ase nda kia wakati. Na imone kafe tapate fo ninga zenda mungando. Boss. Alashitika kwa hii. Wedela mungando. Boss nishapo. Wedela. Chonzi fila chitika pa nishishalipo. Nero aliko mkola jawagi. Mwone ndesho. Mwona. Eh. Kabi. Yes. Mwewe wa mkalambo. Yes boss. Ichitik. Mwewe. Nalawa pejinga, nalawa ya mangabatu. Ndese ndela mfeo mwewe na kari na pamba. Kaya la paisi laiki yewe. Abalu mewe mtawe foku mpere ndala. Eh. So lumba pafia chinja. Sinsi slaiki. Sinu na sendela mosha nini kwa tine una sendele nkongole na hini. Kaisho sendela maa slaiki. Pili kwa tumwoni. Pili kwa tumwoni. Ada, desa ndavyo wewe. Tayari fegu na jipu. Okay, tre. Tayari fegu ya kumbu. Mbeko romantiki. Ture, ture. Mramu ne mwaya. Ture. Okay, bwana. Barefu haya, mukashi. Eh. Na ishwefu ya kuchita. Tapaya fa ninga zenda mungana sona la zenda vyo mukashi uwe. Mramu. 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 Kambaneve, pia indela, 30 minutes kwa Japoni. Kwa zinika ineka? Alo, lekani waoni wa mve? Muone mkuru wako. Zaku chokela yoye. Zaku chokela. Kimu kukuchofu ndi kachire yoye. Zaku kukuchofu. Ulepila mulamu wa mve. Na kute, manje ufuna nikutengela mkazi wako. Nikumenya na ukumenya ka. Tabuela, tabuela mbekeza. Kimu mbekeza. Na buela. Azani pesa. Uliziba inewe. Azani pesa. Uliziba chale chakchani yoye. Azani pesa pa. Ni mwe pekisi. Ni mwe pekisi. Ata. Ata. Sema vuna vaupuwa. Mkongo la ndarama.
Nandara mamulip. Atase. Murusa kamunoka. Atase. Napala ni matenge. Mtani. First in four is on. Babu. Debu wele la zona. Debu wele la ash. Bakam. Watch a dance or tolerate. Watch a debu wele. Bakam nemu wele pamu ingiri na imo. Fote miye sinai kwa na imo. La la wele la wala yo. Don't mention it. But you are wrong with him. I'm dead. I'm not sure what you're saying. I'm going to go to the house. Just go and get Mamuramu. Find the money, go and get the Mulam. That's what I want to go away.